kuna mtu alinipigia simu akisema yeye ni polisi, alikuwa Ntimaru police station, akakuwa transferred kwenda Wilson Airport. So kitu aliniambia ni kwamba ako na deal ya na hiyo deal Musungu anataka ananunua mahara na ni fish fish food ambaye mkebe moja inatoka Tanzania 1500 za Kenya. Alafu kinunua unaenda unauza inauzwa shilingi 7000. Lakini kitu ya ajabu, hii mtu aliniambia hawa watu watakuja na Musungu, watalala tutakutana nao Migori, na wale wataleta, na mimi ndio nitasaidia yeye kulipwa hiyo pesa, alafu nimtumie kwa account yake, na atanitumia account. Tulipofika wakati ilifika nini saa 5, karibu saa 5 saa, hao watu wakanipigia simu kutoka wale wametoka Nairobi na wale wametoka upande wa Tanzania. So tulikutana namba kuna kwa hoteli moja hapo namba, tukaongea. So huyu mtu baada ya kuleta ile makato ilikuwa amesema alitoa tu sambo hiyo hiyo watu waliconfirm ni genuine. Lakini kitu ya ajabu, wakati walienda kuleta wanaenda kuleta hiyo nani makaton, walikuja wakaniambia kwamba hii Muhindi amekataa kutoka Tanzania kwamba baki ilipo cash. So kitu ya ajabu, niliambia hawa sikuwa na hii deal, ongea na ile mtu ya Nairobi ndio muelewane. Kitu alifanya, alipigia mtu ya Nairobi akanipigia akasema tafadhali hiyo deal ni mzuri, mimi nitanunua katoni moja na wewe ununue katoni moja, na kama uko na pesa ya kununua katoni mbili, because one carton is 120 na faida utapata karibu 96,000. So mimi nienda kwa bank nikatoa pesa na tukakutana na hiyo watu. Baadaye tulipokutana kwa bank tuanilipe, walikuwa wameenda wanasema wanaenda kutafuta mizigo ingine wanalipa, ikawa hawakuja na kunichukua mzigo. Lakini the following day ndio waliniambia tukutane, nilipoenda waliniambia Musungu anakuja kutoa pesa ndio anilipe. Lakini walinipatia conditions kwamba mpaka niwe na katoni 6. Baadaye ndio nikifika saa 5 niligundua hii kitu, hii watu ni wakora. Nikaenda kuripoti polisi. Nilipo report hii watu wakati walitakiwa, ilionekana hii mtu alikuwa anasema kwa Nairobi alikuwa Kegonga kule East. Na hii mtu alikuwa anasema ametoka kutoka Nairobi alipatikana kule West. Na mwingine ile alileta misuko kutoka Tanzania alipatikana Isibania. So kitu ipo, these people walikuwa conmen. Kwa vile saa hii walikuwa waligundua nimereport, walisima simu. So ni kitu naomba tu serikali hii wasaidie Wakuria, watu wamekonia Migori, Kihancha, Isibania, Timaro. Sasa hii maharagu sijui kama siwezi peleka mahali popote, katoni mbili ziko kwa polisi. Hii ni ile nilikuwa nataka nileta kwa media. Siwezi tumia kwa sababu sijui pengine waliweka sumu ama nimpe mtu, hii itaenda kutupu. Naweza kuwa ni sumu waliweka. Right now niko na 11 cases hapo kwa ofisi, watu wameibiwa. Na mtu anapigiwa simu anaelezwa tunakutengenezea namba ya huduma. Tuma namba yako ya kitambulisho. Ukipeana namba ya kitambulisho ana swipe hiyo line yako na anakopa mshwari M-Pesa kwa bank kama huko na withdraw pesa yote, alafu wakati unakimbia unakuta pesa imeenda. So don't be, usipeane namba yako ya kitambulisho kwa mtu yeyote akudanganya unatengenezewa huduma namba.